qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka ya kwamba wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na wataje jina la Allah aliyetakasika ndani ya masiku 10. Masiku gani? Masiku yenye kujulikana, ayami ma'lumat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha al-ikhwa, khutbatul jumu'ati bi'unwanu ma yajibu ala al-muslimi fi'luhu fi shahri dhil hijja fi dawi al-Qur'ani wa sunnah. Al-khutbatul ula. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimuende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutuba ya Ijumaa yetu ya leo inasema kwamba unwani yake ni kwamba ma yajibu ala almuslimi fi'luhu fi shahri dhil hijja, mambo ambayo ni wajibu muislamu kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa dhil hijja, fi dawi alquran, katika mwangaza wa Qur'an wa sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhutbatul ula, hutba ya kwanza. Amma ba'du ibadallah, amma baada ya hayo waja wa Mwenyezi Mungu, fattakullah haqqa taqwa, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Wa'lamu anna min rahmatillahi biibadihi an yaj'alahum mawasitu litta'ati, asema kwamba tambueni, hakika miongoni au katika rehma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, an yaj'ala lahum, ni Mwenyezi Mungu kuwajalia wao au kutujalia sisi ambao ni waja wake, mawasimu litaa, misimu ambayo ni ya kumtii Allah, tatadhaafu fiha alhasanatu, hii kwamba ndani ya misimu hii watu hulipwa maradufu. Tatadhaafu fiha alhasanatu, katika misimu hii watu hulipwa maradufu. Watarfau fiha darajatu, vile vile na watu hunyanyuliwa daraja. Allah akikuruzuku kufika ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, yale masiku 10 ya mwanzo, kuna mambo hayo ukifanya ibada ipasavyo kwamba unapandishwa daraja, alafu malipo yake yanakuwa ni mara 2 maradufu. Watukaffaru fiha sayiatu, na vile vile watu wanafutiwa madhambi yao. Wa min a'zimi hadhihi almawasim, asema na kubwa katika misimu hii ya kheri, miongoni mwa mambo makubwa, ashru dhulhijja, ni zile siku 10 za Dhulhijja, kuanzia tarehe mosi au tarehe 1 mpaka tarehe 10. Fadlu ashri dhulhijja, fadhila ya yale masiku 10 ya Dhulhijja. Laqad aqsama Allahu ta'ala biha fi kitabihi faqala, ameyaapia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake cha Qur'ani na akasema, wal fajr, anasema Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri inapochomoza, walayalin ashri, na anaapa kwa masiku 10 yale ya Dhulhijja. Ni sura ya kwanza katika suratul Fajr, aya ya kwanza, katika suratul Fajr aya ya kwanza na ya pili. Faqala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, amesema Imamu Ibn Kathir Allah amrehemu, almuradu biha ashru dhilhijja, asema hizi aya ambayo nasema walayalin ash, muradi yani Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia ni yale masiku 10 ya Dhulhijja. Wa idha aqsama Allahu bi shay'in, wa idha aqsama Allahu bi shay'in, na anapoapia Allah kwa jambo fulani, dalla
ala idhami sha'nihi, asema kwamba basi hufahamisha juu ya ukubwa wa jambo lake. Dalla ala idhami sha'nihi, hufahamisha juu ya ukubwa wa jambo lake. Wa uluwi makanatihi, na utukufu wa sehemu yake. Wa qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka ya kwamba wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na wataje jina la Allah aliyetakasika ndani ya masiku 10. Masiku gani? Masiku yenye kujulikana, ayami ma'lumat. Hii aya utaipata katika Suratul Hajj aya 28. Ina maana kwamba ndani ya yale masiku 10 ni kukithirisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ismallahi fi ayami ma'lumat. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas Allah amridhie, anatuambia kwamba Allah amridhie pamoja na baba yake, anasema kwamba al-ayamu ma'lumat, anasema miongoni al-ayamu ma'lumat, masiku ambayo ni maalumu, ayyamul ashri, ni yale masiku 10 ya Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka 10. Rawahu al-Bukhari, hii hadithi ameipokea Imam Bukhari ta'liqan, ameiwekea ta'liqu bisighati al-jazmi, inakuja katika njia ya ulazima, kwa sababu Imam Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari katika hadithi zake alikuwa anatia namba zile zenye namba ambazo zinakuwa ni sahihi, lakini kija kama njia ya ta'lika ambayo imeweka ta'liki bisighati al-jazmi, imekuja katika njia ya ulazima, anakuwa anaiacha hivyo. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Ibn Abbas anasema, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake kwamba ma min ayamin, hakuna masiku, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, kwamba matendo mema au yanapendeza matendo mema au katika matendo hayo yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ni matendo ambayo asema al-amalu, mkitenda matendo salihun, matendo ambayo yanakuwa ni matendo mema, fiha ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayami, kuliko yale masiku 10 ya Dhulhijja, yani ayyamul ashri, yale masiku 10 ya Dhulhijja. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qal, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu haifikii ubora wake yale masiku 10 ya Dhulhijja, illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay'in, isipokuwa ni mtu ambaye atatoka na mali zake na yeye mwenyewe akatoka nafsi yake akaitoa, alafu akaenda kupigana, hakurejea na kitu chochote, huyo fadhila zitakuwa ni bora kuliko yale masiku 10. Lakini kinyume na hivyo, hata yule anayekwenda kupigana jihadi, haya masiku 10 bado ni bora, unapata fadhila kubwa kuliko yule anayekwenda kupigana jihadi. Hii ni hadithi sahihi ambayo rawahu al-Bukhari, ni hadithi ya 969, amepokea Imam Bukhari 969. Kwa hiyo kama unafanya kazi, unajitahidi ya masiku kuchukua japo mapumziko. Ikishindikana unakuwa unatenga hata muda maalum kwa siku, hasa hususan siku ya Arafa. Usikose, usipoteze hii fursa. Wa fi hadha alhadithi dalilun ala anna al'amala salihu fi hadhihi alayami afdalu min, asema kwamba wa fi hadha alhadith, na katika hii hadith dalilun ala anna al'amala salihu, ni dalili ya kwamba hakika matendo mema fi hadhihi alayami, katika masiku haya, afdal min al'amali fi sarair ayami sana,
kwamba ni bora kuliko matendo yanayofanyika miaka mingine au miezi mingine kwa mwaka mzima. Yani zile siku 10 inakuwa ni bora. Sasa katika kuingia katika maudhui ma yajibu ala almuslimi fi'luhu fi hadhihi alayami almubaraka, yani ambayo sasa anawajibika Muislamu kuyafanya katika masiku haya ambayo ni yenye baraka ndani yake, yale masiku 10. Awalan, jambo la kwanza anatakiwa Muislamu kuifanya at-taubatu sadiqatu ila Allah ta'ala, kwamba mtu anatakiwa kufanya tauba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Yani ile toba unafanya sadiqa, inakuwa ni tauba ya kweli. Tauba ya kweli uifanye tena. Asema ibadallah wa Mwenyezi Mungu, awalu, yani kwanza ma yambaghi lilmuslimi fi hadhihi almawasim alazimati, ambayo anapaswa kuyafanya Muislamu katika misimu hii, misimu ambayo ni azim, misimu mitukufu, misimu mikubwa, misimu ambayo ina cheo, ina daraja. Asema ayujaddida taubatahu ila Allah, yani kufanya tauba yako mpya, kurenew tauba yako, kufanya tauba upya. Fa inna dhunuba tuharrimu al-abda al-khaira, asema kwamba fa inna dhunuba, hakika madhambi, tuharrimu al-abda al-khaira, yanamharimishia mja kheri. Ukifanya madhambi, zile kheri zako zinakuwa ni zenye kuvurugika. Asema kwamba watubiduhu anitaati, alafu vile watubiduhu anitaati, yani yanamtoa mtu au yanamweka mtu mbali na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani madhambi. Qala Ta'ala, anasema aliyotakasika, watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni waja wa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu nyote, jami'an ayuhal mu'minuna, yani waumini, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Taipata ni sura An-Nur aya 31. Wa qala subhanahu, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi taubatan nasuhan, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Hii ni sura Tahrim aya ya 8. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha katika yale ambayo tunayotenda usiku na mchana, kwa kujua na kwa kutokujua. Aqulu qawlu hadha astaghfirullah li wa lakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Katika hutuba hii ya pili, kutokana na namna tunavyoendelea kuangalia ni yepi ambayo tunatakiwa kuyafanya ndani ya masiku 10 ambayo yapo jirani hapa ya Dhulhijja, hadithi iliyokuja nasema wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Allah amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu juu yake kwamba kullu bani adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wewe huwezi kujipiga kifua kwamba mimi sikoseaji, mimi sifanyaji madhambi, mimi. Hayo ni sifa ya malaika. Allah anasema la ya'suna Allah ma amarahu, wa wasi Mwenyezi Mungu katika yale aliyoamrisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema kullu bani adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun, asema kwamba na mbora katika wenye kukosea ni yule mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ni yule mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote tukosea. Rawahu Tirmidhi, hii hadithi amepokea Tirmidhi 2499 wa Ibn Majah 4291. Wa hasanahu
وحسنه الألباني وحسنه الألباني. Yani Imam Albani akaipa hii hadithi akasema ina daraja la hasan. Katika kuendelea hutuba yetu, fataubatu swadikatu, toba iliyokuwa ya kweli. Fataubatu swadikatu tashmalu, toba iliyokuwa kweli inafanyaje? Toba iliyokuwa ya kweli inakusanya yafuatayo. Fataubatu sadiqatu tashmalu, toba iliyokuwa ya kweli inakusanya yafuatayo. Ameelezea, anasema kwamba al-iqla'u an dhambi, ni kujivua au kujing'oa kutoka kwenye dhambi. An-nadamu ala fi'lihi, na kujutia juu ya kufanya tendo ambalo umelifanya sio lizuri au matendo. Alafu mwisho al-azamu ala adadil adadi al-audati ilayhi, al-azam kuazimia ala adadi al-audati ilayhi, yani kuazimia juu ya kutokurejea kwenye kitendo kile ambacho ulichokuwa umekifanya. Ndiyo toba ya kweli. Kwa hiyo tuzidi tauba zetu kama tulivyoona, tuwe tayari kujiandaa na yale masiku 10 ya Dhulhijja. Raddul huquqi ila ahliha, katika mambo mengine yamekuja katika tauba, asema raddul huquqi ila ahliha, ni kurejesha haki kwa wenyewe. Kama umeshafanya hizi toba, maelekezo tuliyofanya hapa, na kama kuna mtu anakudai, umempiga, umemtukana, umefanya lolote jambo linalohusiana kwa mtu, ni lazima urejeshe. Hapo ndio utakuwa umekamilisha tauba yako. Wa inkanat, asema ikiwa mutaalliqatan bil ibadi, asema ikiwa ni zenye kufungamana na waja, au kuna jambo ambalo linahusiana na mtu nataka kumalizana naye. Hiyo ndo ambayo taaliki ametuletea hapa. Asema thania, katika kumalizia pointi ya kwanza. Ya pili asema thania, ya pili anasema almuhafadhatu ala alfaraidhi, almuhafadhatu ala alfaraidhi, asema kwamba ni kuhifadhi faradhi. Faradhi na maana kuna yale mambo ya lazima kuyahifadhi, kuhakikisha umeyafanya. Wal iktharu minan nawafil, na kukithirisha kufanya sunna, yale aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, ayu waislamu, inna a'dhama ma yatakarrabu bihi, asema kwamba hakika miongoni mwa kubwa ambacho ni kikubwa, al-abdu ila Allah, ambaye atamsogeza, yatakarrabu bihi, yatamsogeza mja ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Inna a'dhama ma yatakarrabu bihi al-abdu ila Allah, ambayo hakika kubwa zaidi ambacho anachojikurubisha mja kwa Mwenyezi Mungu, asema kwamba adaun ma aftaradahu Allahu ilayhi, anasema kwa hakika kikubwa zaidi ambacho mtu atakikubisha kwa Mwenyezi Mungu. Katika kumalizia hapa katika aftarahu Allahu ilayhi, kutekeleza alichokifanya cha faradhi, yani juu yake Mwenyezi Mungu. Asema fa an Abi Hurairah, anatuletea hadithi, anasema kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Abi Hurairah kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, anatuambia nini? Fima yarwihi an rabbihi, fima yarwihi an rabbihi, katika kile alichokipokea kutoka kwa Mola wake. Wama takarraba ilayya abdi bi shay'in,
ajajikurubisha mja kwangu mimi kwa chochote, ahabba ilayya, asema kwamba kinachopendeza kwangu mimi zaidi, mimma aftaratuhu, asema aftaratuhu alayhi, katika ambavyo vimefaradhishwa. Asema wama yazalu abdi, na hatoacha mja, yatakarabu ila binawafili, kufanyaje? Kukaribia binawafili, hata uhibbahu, katika kukaribia katika vile vitu ambavyo vitamfanya mpaka mimi nimpende. Allah anasema sasa, hii hadithi yapokea Buhari, anasema min adhimu alfaraidh, miongoni makubwa ya faradhi, anasema almuhafadhatu ala salati fi awqatiha, kwamba ni kuhifadhi sala, kuzisali katika wakati wake. Ndio miongoni mwa kubwa ya faradhi ambazo mtu anatakiwa kufanyaje? Kuzifanyia kazi. Sala kuiswali kwa wakati wake. Ina maana hata kama ni kipindi kimeingia, basi imetokea kisiki kikupite kipindi, swala kuiswali katika wakati wake. Adaun zakatu, kutekeleza ibada ya kutoa zaka. Asema kwamba birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Silatul arham, kuunganisha udugu. Miongoni mwa mambo ambayo tuyafanye zaidi hasa katika hii miezi, asema hifdhul lisani, katika kulinda ulimi wako. Tizama ambayo anayoongea ni mazuri, ni mabaya, ni ya kusengenya, ni gani? Waljawarihi, na viungo vingine. Qala Taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika ndani ya Qur'ani ya kwamba hafidhu ala salawati was salati al-usta, anasema hifadhini juu ya sala tano, yani msiache kusali sala tano. Was salatu al-usta, swala ya kati kwa kati msiache pia. Ile sala ya alasiri watu usicheleweshe, au ile sala ya alasiri basi isije kaingia mpaka kipindi kikatoka. Sala tano wakasisitiza, hii aya ikasisitiza kwamba salatu alasiri ni aya 238 katika suratul Baqara. Waqala subhanahu, anasema aliyetakasika kwamba wa'budullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Wabilwalidaini ihsanan, na watendeni wema wazazi wawili. Hii ni suratul Nisa aya 36. Katika kumalizia, kutokana na muda wao wetu, thalithan, pointi ya tatu, nasema kwamba al-iktharu min dhikri, yani ni kukirisha sana dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu. Watakbir watahlil, fanya takbir na vile vile tahlil yanapofika, hasa zile siku tatu zile za ndani ya Dhulhijja, kuanzia 9, 10 inapokuwa imeshaingia siku ya Arafa kuendelea, siku ya Eid kuendelea, ni kufanya sana takbir. Kwanza tumtaje Mwenyezi Mungu ndani ya masiku wa takbir, na takbir na siku zile nani tatu. Wa tahlili, tahlili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-a'mali al-azima, katika miongoni mwa matendo ambayo kwa ukubwa, fi hadhihi al-ayami, katika masiku haya, al-iktharu min dhikri Allah Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Qala Allah subhanahu, anasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kutakasika, wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na mlitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku haya ambayo ni masiku maalum. Hii ni aya inapatikana katika suratul Haji, ni aya ya 28. Kwa hiyo tumalizie hadithi ya mwisho hapa kutokana na muda wetu. Hadithi nasema kwamba wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zio yake kwamba ma min ayamin a'zim inda Allahi, asema hakuna masiku ambayo ni matukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, wala ahabba ilaihi, wala ni masiku
yanayopendeza zaidi kwake Mwenyezi Mungu. Al-amalu fihinna, asema kwamba ni matendo katika masiku haya, min hadhihi al-ayami al-ashri, haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yako jirani hapa. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wa-tahmid, vile vile ni kufanya tahlil la ilaha illa Allah, yani kule kumtaja Mwenyezi Mungu, wa-takbir, na kufanya sana takbir kama tulivyoelekeza hapo juu, wa-tahmid, na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii hadithi ni rawahu Ahmad, ni hadithi 5446, wasahahahu Ahmad Shakir, akaisahihisha Ahmad Shakiri. Kwa hiyo kuna hadithi ambayo ni nzuri sana hapa, lakini naona muda sio rafiki, tustopu hapa. Inshallah katika kuendeleza sehemu ya pili ya mada yetu tutaanza na hadithi hii. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tuliyoyasema tuwe ni wenye kuyafanyia kazi sisi sote kwa pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum wa an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma aiz al-islam wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rudda al-muslimina ila dinika maraddan jamila. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal du'ana. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من العلم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته والقبر وقمته والصراط وذلته ويوم القيامة وروءته. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.